Mungu ametenda siku ya leo, maana siku ya Jumatano iliyopita niliitwa na county commandant na tukaongea na yeye, akanioji na akasema ya kwamba sichakuona na kosa lolote, kisha akasema uruti tena siku ya Alhamisi. Na niliporuti hiyo siku ya Alhamisi na nika hatukuongea na nikaletwa huku, na siku ya leo nataka kumshukuru Mungu kwa yale ambayo ametenda. Maana nilipoulizwa na wanahabari tukiwa kwa afisi ya county commander, nalisema hakimu wangu ni jua na mwezi. Hata leo asubuhi nimeulizwa na wanahabari nikasema nashukuru Mungu kuweka upinde mkononi mwangu wa rangi sapa, na nashukuru wakili ambaye jina wa Marwa Simiu, na nashukuru mheshimiwa wakili mkuu wa Chakoya Chinza, ametoka pia kule Nairobi kuja kunishughulikia. Nimeona hakika jua na mwezi, kasi ya Mungu imetendeka. Amina. Na pia nashukuru mheshimiwa wa Chakoya, tumeongea na Yuchi ni wa Marwa, pia amesema amesimama pamoja nami. Na wanahabari ambao mmekuja nyumbani kwangu, kwangu hata sina paiskeli pekee. Nyinyi wote ambao mnaingia kwangu mnajua hilo. Hata hiyo kanisa nimetumia tu lime ya white ili isilete sura mbaya, lakini ni ya matope. Nyumba pia si permanent. Nime floor tu sitting. Wale wa kwa ambao nilienda nao Jumamosi nikatembea nao kwa nyumba, hata nikashukuru Jumamosi na kuanga na ni Sabbath day. Nishukuru hata waliweza kuchukua picha ya sataka wakahesabu wenyewe. Wakaona sataka ni shilingi 250. Na nyanya ndani 6 na vitunguu 4. It has been the Patak Show. Remember to subscribe, like and share. Let's meet in the next video.